Mimi ni mfanyabiashara wa Kariakoo, naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzu. Mimi nakero kwa taasisi mbili. Mimi ni mfanyabiashara, pamoja kwa viongozi wetu rais amekuwa na jitihada za kukomesha rushwa katika nchi hii, lakini rushwa kwa nchi hii bado ni kubwa. Mimi mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 2016 nilitoka na mzigo kutoka Afrika Kusini ambao ulipita Tunduma. Nikalipia kodi zote za serikali na nikapewa nyaraka zote za serikali, lakini mzigo huu ulipofika Mbezi kwa Msuguri, jeshi letu la polisi gari ilikuwa imebeba mzigo wangu iliharibika. Wakati imeharibika gari tunafaulisha mzigo, ilikuja jeshi la polisi, gari ya polisi Land Cruiser, wakaomba niwape nyaraka za mzigo ule, nikawapa, wakaangalia, wakajiridhisha, wakaondoka. Baada ya nusu saa ilikuja gari nyingine ya polisi ambao waliomba nyaraka pia, nikawakabidhi nyaraka zile. Baada ya kuwapa nyaraka zile, mmoja wa askari alikuwa kwenye msafara ule ambaye alikuwa anaitwa Sergeant Ruka alisema wenzake wasihangaike na kukagua nyaraka zile, mimi niwape tu mzigo wa kufa mtu. Mimi nikamwambia mzigo wa kufa mtu sina, kwa sababu mzigo wangu umepita mamlaka ya mapato, kodi za serikali zote nimelipa na nyaraka ninazo. Nilipomwambia hivyo akasema kwa hiyo huwezi kutupi mzigo wa kufa mtu, nikasema siwezi kuwapa. Anaitwa afande nani? Askari nani? Anaitwa ajitambulisha kwa jina la Sergeant Ruka. Asante. Sergeant Ruka. Baada ya hapo akaniambia wenzake, kwanza wewe anasema mzigo aliyobeba sio halali, amebeba madawa ya kulevya. Mimi nikamwambia sikubeba madawa ya kulevya. Kama nimebeba madawa ya kulevya, twende kituo chochote kilichoko karibu, mzigo ukaguliwe, mkinikuta sikubeba madawa ya kulevya ili tuachane salama. Baada ya kutoa ushauri huo, wao waliukataa, wakasema kwa sababu nimejifanya mjanja, ngoja tumpigie mtu wetu wa TRA aje ili akague mzigo huu tuweze kukukomesha. Niliwaambia mpigieni aje, kwani hizi nyaraka nilizonazo ni mali ya forodha nimekabidhiwa Tunduma. Kweli alimpigia simu mtu wa TRA akamwambia, ilikuwa saa 6 usiku, njoo hapa Mbezi kwa Msuguri, kuna dili la kufa mtu. Kweli baada ya nusu saa alikuja afisa wa TRA, na cha ajabu afisa huyo aliyokuja alikuja amevaa pensi na ndara, akiwa mgatana na maaskari wawili wakiwa na silaha za moto. Walipofika pale, alipofika akajitambulisha, wakati sasa tunaondoka sisi tumefika Kimara, kwa kusimamisha gari ile ilikuwa imebeba mzigo wangu. Afisa wa TRA akajitambulisha, mimi ni afisa wa TRA. Nikaambia sawa, akaniambia huu mzigo umetoka wapi? Nikaambia umetoka Afrika Kusini. Akaniuliza una document? Nikaambia ndio nina document. Nilikampa zione, nilipompa zile document hakuhitaji kuziona. Akasema yeye ni afisa wa TRA, magumashi yote ya TRA anayafahamu, kama nataka niendelee na safari niwape milioni 2. Mimi nikaambia milioni 2 ya kwepeni kwa mzigo sina, kwa sababu mzigo sijabeba magendo, na mzigo ni mzigo halali, umepita njia halali, document zote za serikali, nimelipa kodi. Nilivyoambia hivyo, nasema basi kama unajifanya mjanja, sasa naombeni twendeni kituo chote kilichoko polisi karibu, hata usalama pale ni karibu, ili mzigo muweze kukagua sehemu salama ya mimi na mali yangu. Walikataa, wakasema lazima mzigo. Baada ya kuona askari wao wananiforce, nikaona kwa sababu askari wengi wamekuwa kiwa wafanya biashara sema tumeua jambazi, nikaona kwamba ni bora nikubali. Nikamwambia jamani, mimi nifikiri mnakatania, kama mnataka milioni 2 twendeni kituo cha polisi, twendeni, mimi naishi Kariakoo na huu mzigo unaishi na huu mzigo unaenda Kariakoo, tukifika Kariakoo tutawapeni hiyo milioni 2. Wakaniuliza ni kweli na uhakika? Nikamwambia ndio na uhakika. Basi ndio waliporuhusu dereva afusa katangulia, keli gafata, noa igafata, wao gari ya 4 wako nyuma. Tumeongozana kutoka Kimara mwisho mpaka Kariakoo kwangu pale. Tulipofika kwangu gari sijapaki, mimi nikashuka. Nikamwomba yule afisa wa TRA, nikamwambia bwana, Kimara mwisho hukunionyesha kitambulisho chako. Kwa hiyo naomba hapa unionyeshe kitambulisho chako nijiridhishe kama ni afisa wa TRA. Kwenda alichukua kitambulisho chake akanipa. Alivyonipa mimi nikaingia nacho, nikagonga mlango akanifungulia, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani nikafunga mlango, nikajipiga picha kile kitambulisho chake. Baada ya kupiga picha nikakisave, baadaye nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikamwambia kweli nimejiridhisha wewe ni afisa wa TRA, lakini milioni 2 ya kuwapa rushwa sina, kwa sababu najua nchi hii mtoa rushwa anapokea rushwa wote kwa salemu ni moja. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa rushwa. Kwa hiyo nikamwambia hapa tulipo kuna usalama wa mimi na mali yangu, kwa hiyo naomba mkague tushushe, kwa kuwa mtu nimebeba dawa kulevya, tushushe kila katoni moja tu tunafungua tunamwaga chini vitu, mkague, mkinikuta madawa kulevya sikuyabeba tuachane salama.
kulitokea mzozo mkubwa sana ambapo uliamriwa mpaka nipigwe risasi mimi. Ule mzozo baada kuwa ni mkubwa, baadaye watu pale kali ya kwa watu hawalali, ilikuwa saa 8 usiku. Watu walikusanyika wengi sana, wakawa na wazonga kwamba usiwape rushwa, tuwape rushwa. Baadaye waliamua kupiga simu kituo cha polisi Msimbazi. Pia kaja OCD, zikuja gari mbili. Toyota Hilux ikiwa imejaza maaskari na Land Cruiser. Walikuja askari zaidi ya 15. Kufika pale OCD aliyokuepo akaomba, kwanza akauliza mzigo wa nani, nikamwambia wa kwangu. Umetoka wapi? Afrika Kusini. Una document? Nikamwambia ndio ninazo. Akaambia naziomba, nikampa. Akaziangalia, baada ya kuwa ameziangalia akajiridhisha, akasema kwamba sasa nani kadupigia simu wakati mzigo, mwenye mzigo yupo na mzigo upo. Ndio yule afisa wa TRA akamwambia OCD kwamba mimi ndio nimekupigia simu, tulikuwa doria Kimara mwisho, tuko doria tukakutana na hizi gari zimebeba mzigo, tumesimamisha, tumekataa kusimama, katika kuzifukuza tumekuja kuzikamatia hapa. Nikaambia huyo ni muonga na kudanganya. Yeye nao maaskari wanataka rushwa ya milioni 2. Sasa kwa sababu wewe ni mkuu wa kituo, ukabu unaridhika ni wakabisi mbele yako na uki unashuhudia milioni 2. Huo mzigo una dokumenti, hauna tatizo lolote lile. Ndio OCD alipoamuru akasema kumbe ndio hivyo, nikasema ndio. Akaamuru zile gari zote zikaenda kituo cha polisi Msimbazi. Kufika pale gari zikapakiwa, askari wakawa nalinda gari zile. Baadaye mimi na OCD akatoa amri kwamba mimi na watu watano, dereva wa Fuso na Tandboy na dereva wa Kelly na Tandboy, twende tukapanda kule juu kwa OCD. Tulipofika pale tukakaa mapokezi, akaingia na yule afisa wa TRA. Alipoingia naye ndani akaongea kama dakika 15, walichokiongea sikijui. Baada ya hapo ikabidi sasa akaniita mimi na wale watu wanne, tukaingia nikamuelezea, nikampa zile document, akaangalia akaridhika. Nilikuwa na katoni 204, akakuta zimeandikwa katoni 204. Katoni 200 zilikuwa ni mabegi, katoni 3 zilikuwa ni wigi, katoni 1 ilikuwa ni CCTV kamera. Alipojiridhisha akasema sioni kosa. Mimi pale sikuamini, nilifikiri labda mzigo umeingia kwa njia ya magendo, umekwepa ushuru wa serikali, kwa hiyo nikawaleta hapa ili uweze kuweka ndani, kesho niwafungulie shtaka kwa kuepa ushuru wa serikali, lakini kwa kuna document mimi sioni kosa. Akasema toka, tukatoka. Karudi akamwita yule afisa wa TRA na wale askari wakaongea hapo dakika 10. Walivyotoka ikabidi sasa akarudi akatoka nao. Tulipofika pale chini tupapaki magari, OCD akatoa amri, naomba ya magari yaondoke hapa mara moja, sisi askari haturuhusu kulinda gari ambazo hazina kosa, mwenye mzigo yupo na mzigo tayari una document. Alivyosema hivyo afisa wa TRA alisema kwamba naomba afande hizi gari sasa kwa ulinzi, nikazikagulia kwenye gara letu. Hivi toka tarehe 30 mwezi wa 10 2016 huu mzigo bado uko TRA. Nilivyoenda kule nimeendelea kufuatilia mzigo huo ili nipate mzigo huo. Ndani ya miezi minne tukawa na mgogoro sana na TRA. Mpaka nikawa ni adui mpaka sasa hivi, na windwa na maafisa wa TRA pamoja na polisi. Hata kuishi kwangu kumekuwa ni kwa mashaka. Wakati miezi minane imeisha naendelea kufuatilia mzigo huo, maafisa wa TRA kwanza walikuwa kinipa onyo ambao nimeshawakilisha kwa taasisi husika, wakiniambia ili swala nalo endelea kufuatilia, nikiendelea kufuatilia kwa ngazi za juu nitasababisha watu 15 wafukuzwe kazi, ukijumlisha na familia zao watakuwa watu zaidi ya 100. Sasa mimi naweza nikashindana na watu 100 nikiwa peke yangu? Mimi niliwaambia sina mashindano na mtu, shida ni kupewa mzigo wangu uliozuiwa bila sababu. Kwa mpaka sasa hivi mheshimiwa waziri mkuu, mzigo wangu uko mamlaka mapato miaka 3 sasa, ambao umelipiwa kodi kwa kosa la kuacha kutoa rushwa ya milioni 2. Na kinachonisikitisha sana, swala hili nimejaribu kuliripoti taasisi mbalimbali. Nilipoomba rushwa nikakataa kutoa rushwa, niliripoti TAKUKURU Ilala, nikaenda nikatoa maelezo, madereva niliokuwa nao siku hiyo wakatoa maelezo, watu wote waliokuwa wakatoa maelezo, lakini mpaka sasa hivi sioni kinachoendelea. Nimejaribu kuandika barua nyingi sana ambazo nilikuwa niwaandikia TRA, nikamwandikia kamishna, lakini swala hili limekuwa ni tatizo kwangu mpaka leo. Cha ajabu, duka langu likuja tena na nyori kafungwa. Baada ya kufungwa, afisa wa TRA wakaja wawili dukani kwangu, wakadai kwamba linua cheni ya 500 dukani kwangu, hakupewa risiti. Kwa hiyo nikaamriwa duka lifungwe. Mimi nikawekwa chini ya ulinzi, nikapelekwa ndani kituo cha polisi kuanzia saa 5, nikatoka jioni, nikafungua kesi mahakama ya mwanzo Upanga. Kesi wakati naendelea, baada kuona ushahidi unawaangusha, wakaomba kufuta. Walipofuta kesi hiyo, tumekaa ndani ya miezi 6 duka limefunga. Wakarudi wakanipigia simu tena maafisa wa TRA, wana kikao na mimi. Nimekwenda kufika kwao, wananipeleka tena mahakamani, wakanibambikizia kesi nyingine makosa matatu, kwamba mimi sitoi mashine ya risiti, kwamba mimi sikutoa ushirikiano, kwamba mimi sikubandika chini namba dukani kwangu, wakati duka kipindi hicho lina miezi 6 limefungwa, liko mikononi mwao. Sasa nikawa napata ajabu na kigumizi sana, kwamba nitoe risiti kwenye duka gani, au nibandike tin namba kwenye duka lipi,
wakati duka limefungwa. Cha ajabu nikapelekwa Keko, nimelala siku nne. Asante sana, asante sana. Naona umeeleza namna ambavyo umepata mateso na umeeleza hapa kwetu. Mimi nitahitaji hicho kivuli cha hiyo kopi ya huyo afisa TRA. Naomba uniletee viambatishi vya mzigo wako. Commissioner TRA yuko hapa. Ishu ya awali ni ile ambayo jeshi la polisi lilijiridhisha kwamba nyaraka zipo, lakini bado mzigo ukachukua kwa polisi, huyu mzigo arudishiwe baada ya kuwa mmejiridhisha na nyie kwamba nyaraka zile ziko safi. Naomba hii taarifa za huyo afisa wa TRA ambaye amechukua hivyo vitu. Wewe leta hapa. Umeleta lile jina na kile kitambulisho chopige picha. Umeleta ile ndani yake. Taarifa, nimekuja kupata taarifa saa 3:30. Lakini kila kitu unacho? Kila kitu ninacho. Wewe ondoka sasa, kabebe. Na alafu nituletee hapa hivyo vitambulisho vyote. Tupate ile jina la yule mtu ambaye alihusika ni wa huyo wa TRA. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda shughulikia na hili hapa. Hata mheshimiwa nilikuwa na kalori nyingine. Ndiyo. Baada ya mgogoro huo ikabidi TANESCO tena nao wakaja wakakata umeme kwangu miezi miwili 2016. Sina umeme. Na hivi tunavyoongea tena katika mgogoro unaendelea, nina miezi mitatu mimi pale kwangu umeme hamna. TANESCO wamekata, nimejaribu kufuatilia umeme, wananiambia kwamba ili nipate umeme kwangu nilipe deni la mtu anayedaiwa milioni 3,800,000. Commissioner DRD TRA. Ebu okoa mzigo wa huyu kwanza, kwa sababu ishu yake ya awali ni mzigo wa Afrika Kusini, una nyaraka. Hata polisi alithibitisha kwamba nyaraka zipo na hakuwa na sababu yoyote. Lakini mbili, tunamtaka yule afisa TRA aliyefikia hatua hiyo mpaka anaanza kurubuni na wafanyakazi wenzake waanze kusikiliza yeye na kumwandalia mashtaka mengine, kwanza asimamishwe kazi. Huyo ndio aliyesababisha haya mengine yote, kukagua EFD machines, lakini yote alikuwa anatafuta namna ya kujilinda na hizo milioni mbili alikuwa anazitaka, ambazo mfanyabiashara huyu aliamua sasa azikabidhi mbele ya jeshi la polisi, na hiyo ndio ilikuwa moto mkali. Kwa hiyo huyo asimame kazi, lakini pia mzigo wake urudishwe. Tunaamini nyaraka hizo mpaka polisi amethibitisha ziko sahihi. Haya mengine yote yanayofuata huku mbele ya kukatiwa umeme na kila kitu, mkuu wa mkoa atashughulikia wa Dar es Salaam. Lakini tuletee lile jina la yule afisa. Ndiyo. Hatuwezi kuwa tunawakandamiza watu kwa kiasi hicho. Kwa kuwa nimeeleza kwa mkuu wa mkoa, na kwa kuwa huyu wakati wote anaandamwa, mkuu wa mkoa huyu akisha analindwa, anapata ulinzi yule ili asije apate madhara yote. Hakikisheni apate madhara yule mtu ili afanye biashara yake, na mambo mengine hayo najua yatakwisha, lakini muhimu zaidi ni imali ya Afrika Kusini kwa namna ilivyokwenda mpaka jeshi la polisi huko Kariakoo wamethibitisha na wana kesi, manake mzigo ni genuine, kwa hiyo arudishiwe mzigo wake. Haya mengine aliyozinduliwa haya ya kukosa DFFD machine, mtaangalia mazingira hayo kama ni ya kutengenezwa au la, ili hatua kali zichukuliwe dhidi ya wote maafisa wanaohusika. Na huko kwenye jeshi la polisi, kwa sababu alishamkilia, naamini huko hakuna mashaka, lakini usalama wake na hao watu ambao sasa wanamwinda lazima udhibitiwe, na huyu apelekwe nyumbani, tupate vile vitambulisho na zile nyaraka zote. Hata kama ziko kwenye simu, tutazipata nyaraka zote ili tuendelee kuzifanyia kazi.